lipia patan kupitia kwa hiyo fund ya CDF. So leo tulikuwa tumekuja kuzindua miradi zingine saba ziko zinaendelea. Ni kwa heshima ya mheshimiwa, na niseme pia kuwa huyu ni mheshimiwa mbunge wa kwanza kwa eneo hili zima ya Nyanza ambaye ameonelea afanye kazi kama hii kwa ajili ya watu wake kupitia kwa halmashauri yetu ambayo ndio imepewa hiyo kazi na bunge, na pia tuko na equipment, tuko na mafundi wataalam wenye kila wakichimba wanakuelezea, unaona yale migodi watakuambia hii ni gani, hii ni gani, vile tunaendelea na kazi. Basi hivyo ndio vile tumekuja. Ndugu, saa zingine inakuwa ni vigumu kutengeza dams. Kwa hivyo hii mipango ambayo tumeweka ni ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu sana sana wale ambao wanasoma, wanafunzi, akina mama zetu, wale ambao wanastahili kufanya kazi zingine, lakini kwa sababu ya ukosefu wa maji sasa zingine unapata unalazimika kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tulitufanya tukaanza hii mipango ili ya kuhakikisha ya kwamba watoto wanapata maji. Mpaka wakati huu we are doing 8 boreholes. 8 boreholes, washamaliza ya kwanza. Hii ni ya pili inafanya hapa, na kuna mashini nyingine inafanya mahali pengine. Kwa hivyo na nikiproject ni kuwa in the next almost 2 months we should be done with this project, so that tukienda the new financial year tutaangalia hiyo maneno mengine. Pili, wametusaidia kwa sababu wamekuja na tanks, na zingine wameacha huko kwa DC, kwa Deputy County Commissioner, kuna zingine wameacha hapa kwa shule, na niko na uhakika ya kwamba mahali hapo tunafanya hizo projects kuna uzaidishi mwingine watatoa hapo. Kwa hivyo imegharimu karibu 35 million for all these projects to be done, going to around 40 million. And because it's a government institution, they are not profit oriented. Si ati ni watu ambao wanatafuta pesa, lakini kushirikiana na others.